Mimi kama wachia comedian, nimeweza kusikitikia sana kifo cha rais, aliyekuwa rais wa tatu wa taifa hili. Rais amekuwa nikitumia video zake, picha zake kusambaza comedy kwa mtandao. So najua nitamiss sana cause nimekuwa natumia zile picha zake za zamani na vile anatekeleza ku create comedy pale YouTube. So mi namuombea tu akaweze kulala mahali pema peponi. Siku moja aliweza kulike video yangu pale Facebook, hadi akanisaidia nikaweza kufikisha 1000 subscriber. Kawa chie comedian, mimi namtakia tu mbalimbali saonyesha jueni kwamba yu karibu agoja ya